miongoni mwa fadla za allah amejalia waja wake misimu ya kufanya ibada ambazo hasanat zinaongezwa thawabu ili waweze kufanya khairati kujikaribisha kwake na miongoni mwa hizi misimu ni siku kumi za kwanza ya mwezi wa dhilhija kutokamana na fadla ambazo allah ameweka ndani yake na akaikarimisha kwa waja wake katika hizi siku kumi za Dhulhijja kuna siku ya tarwia siku ya arafa kuonyesha ukubwa wa hizi siku hapa nayo katika quran katimesmawwamm amesema wal ame hizi ni siku bora katika dunia amesema siku bora za dunia ni hizi siku kumi za li abuuhmanahdi amesema waliokuwa wema walikuwa wanaadhimisha siku kumi tatu siku kumi ya mwisho ya ramadhan na siku kumi ya kwanza ya dhilhija na siku kumi ya kwanza ya muharam tutakaribisha aje hizi siku bnabas radi amesema kuwa mtume lhsalam amesema hakuna siku bora ambayo amali njema inapendezwa kwa allah kuliko hizi siku kumi ya dhilhija masahaba wakauliza hata jihad fi sabilillah mtume alehi salatu wassalam akasema hata jihad fi sabilillah isipokuwa mtu amenda jihad na mali yake yote na nafsi yake na ajarudi na chochote amal saleh ziko aina tofauti miongoni mwao ni soum salah hajj zikr kusoma quran kusema allahu akbar kutoa sadaka na zinginezo ile ambaye ni suna zaidi hizi siku kumi ni kufunga saum isipokuwa siku ya kumi ya dhilhija imepokelewa kutoka miongoni mwa bibi wa mtume alahi salatu wassalam yakuwa mtume wassalam alikuwa akifunga siku tisa ya dhilhija sana sana siku ya arafa ambaye fadhila yake ni mja anasemehewa madhambi ya miaka miwili ni miongoni mwa ibada ni kumtaja allah na kusema allahu akbar Allah anasema wa Allahi, fi ayyamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimati lanam na hizi ni siku kumi ya dhilhija na miongoni mwa ibada ni hajj na hii ndo amal bora kuliko zote katika hizi siku kumi ya dhilhija mtume alayhi salatu wasallam amesema hajj ambaye imekubaliwa haina jazaa isipokuwa janna na miongoni mwa ibada pia ni kuchinja na yeyote atakayechinja hafai kukata nywele au kucha pindi mwezi wa dilhija inaingia mpaka wakati atachinja